Na mshukrani sana mtazamaji wa runinga MBCA, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini, na tunaridhia ya kwamba umepata nafasi ya kuwa pamoja nasi ikiwa ni kipindi chako cha kuangazia hali nzima, mchakato mzima wa uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile kukumbuka kukupatia nafasi ya wewe kama Mkenya mzalendo mpiga kura kuweza kushirikishwa na kuhusishwa katika masuala nyeti ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya. Leo tukiangazia hali ya kitaifa katika nchi yetu ya Kenya, mchakato na mdahalo wa mswada wa fedha wa mwaka 2023 vile ambavyo unaendelea kushika kasi, na labda ni masuala gani ambayo ni muhimu wewe kama Mkenya kuweza kujua hata wakati ambapo kama taifa bado tunaendelea kujadiliana kuhusiana na mada hii. Shukrani sana kwa kuwa nasi, na siku ya leo tunaungana na wakili Kipkoech Ngetich ambaye atakuwa anatusaidia sana kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi. Na karibu sana wakili, tunashukuru sana kwamba umepata nafasi ya kuwa nasi katika kipindi cha Mwanga Uongozini. Nashukuru sana ndugu Mangicho kuwa katika Mwanga Uongozini kwa mara nyingine tena, na ningependa kuwasalamia watazamaji wote wa MBCI TV. Okay. Asante sana wakili, tunafurahi sana kwa muda wako kwa pamoja nasi. Nakumbuka vile vile mtazamaji, unaweza kuungana nasi, unaweza kujumuika nasi, unajua mbinu za kuweza kutangamana nasi kupitia mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook na vile vile YouTube, anwani ni Mwanga Uongozini, na moja kwa moja unashirikishwa katika mjadala wetu wa siku ya leo. Na vile vile unaweza ukatuandikia arafa fupi kupitia nambari yetu 23814, na moja kwa moja tukao tunakushirikisha katika mdahalo wetu. Naam, wakili, tukianza tu, ni mjadala ambao umekuwa ukigonga vichwa vya habari sana, na tunajua kwamba vile vile macho sasa yamekuwa yakielekezwa katika bunge la kitaifa, vile ambavyo labda wataweza kufanya, kwa sababu mwisho kabisa tunajua kwamba wao ndio ambao wana ile nafasi ya mwisho kabisa katika labda kuweza kuangazia mswada huu wa mwaka 2023 kuhusiana na masuala ya fedha. Na kitu ambacho vile vile kimeweza kujitokeza wakili ni kuhusiana na ule uhuru wa bunge. Iwapo labda hawa wabunge wanapiga kura ama watapiga kura kwa misimamo yao, vile ambavyo watashawishiwa ama wataweza kuathiriwa na kushawishiwa na wale ambao ni vinara wa vyama ambavyo hawa wabunge wako katika vyama hivyo. Kwa mfano upande wa rais tunajua ni mrengo wa Kenya Kwanza, na upande wa Azimio ukiongozwa na Raila Odinga. Kufikia sasa sijui umechukulia vipi swala hili. Shukran. Ningependa kusema kuna baadhi ya mambo ambayo Rais William Ruto alifanya vizuri wakati alitoa uongozi. Mara ya kwanza katika afisi aliweza kuapisha wale majaji sita. Wanne walikuwa wanaenda katika koti ya rufaa, wawili wakawa wanaingia katika mahakama ya juu, High Court. Kutoka hapo vile vile akasema kwamba idara ya polisi itakuwa inajisimamia, na akasema hivyo basi wao watakuwa wanaajibika na pesa zao zitakuwa katika akaunti yao. Kutoka hapo tumeona rais ni kana kwamba sasa anataka kuwa rais ambaye anatumia kimabafu, rais ambaye anatumia lazima. Tukizungumzia mswada wa fedha mwaka wa 2023, kuna mambo mazuri pale aswa kuhusiana na kilimo, kuna mambo mazuri pale katika sekta ya ujenzi, lakini kunayo mambo yasiyokuwa chini ya 4 ama yasiyokuwa chini ya maana, ambayo kulingana na mimi ni kidogo rais ameotea kabisa, na akiendelea na akiendelea na msukumo huu ambao nimekuwa nikiutazama, bila shaka rais atazama na serikali yake, na huenda mwaka wa 2027 ataonea kiti cha urais kwenye view, sasa vile vijana wanasema. Nasema hivi kwa sababu hii. Kwanza tunapozungumzia housing levy, ingawa sheria inasema kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila Mkenya ana makao mazuri, sheria hiyo haisemi kwamba Wakenya watashurutishwa kutoa pesa zao kana kwamba ni ushuru, kwamba serikali iweze kujenga nyumba alafu baadaye waweze kupewa nyumba hizo baada ya miaka 15. Kwa mfano bwana Mangicho, kama unapokea mshahara wa 100,000, ukikatwa 3% na yule ambaye amekuajiri vile vile akatwe 3%, hiyo ni 6%, baada ya miaka 15 hiyo itakuwa $1,000,080. Ningependa kuuliza yule mtu ambaye ananisikiza, yule mtu ambaye ananitazama, utapata nyumba wapi? Nyumba ya bedrooms 2, bedrooms 3 ambayo ni $1,000,000, utapata wapi? Na tunazungumza kuhusu
miaka 15 baada kutoka leo. Pili, tunapozungumza kuhusu pesa hizi, hatujaambiwa nani atasimamia. Hatujaambiwa kutakuwa na bodi ambayo itakuwa inaangalia policy ya hizi pesa. Tatu na muhimu sana ni kwamba Wakenya hawajahusishwa kwa vyovyote. Kipengele cha 10 ya katiba ya Kenya inasema uongozi bora, uongozi ambao utatakikana katika taifa letu la Kenya, na haya ni lazima. Lazima iwe ni uongozi ambao inahusisha wananchi wote popote walipo. Wakenya hawajahusishwa. Bila tunavyozungumza, hatujui kuna nyumba idadi gani katika jimbo la Nakuru, hatujui kuna nyumba idadi gani katika Nairobi, katika jiji la Mombasa, Eldoret na majimbo mengi Kenya. Tuko na majimbo 47. Ile ambayo najaribu kusema ni kwamba hesabu ya Rais William Samoei Ruto katika housing levy haingiani hata kidogo. Ukijaribu kwenda juu, kwenda chini, kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, hesabu ya kujenzi, hesabu ya kujenga nyumba ya Mheshimiwa Rais William Ruto haingiani. Na ni vizuri Rais ajitokeleze na aseme wa Kenya, serikali tunavyozungumzia ni fukara. Serikali haina pesa. Tuangalie kama wa Kenya kama tutafanya mchango ya kusaidia serikali. Si kujaribu kuwalagai wa Kenya kuambia eti unataka kuwajengea nyumba. Na unajua hizi hesabu haziingiani. Na ukizungumzia 100,000 kama mshahara kwa kila Mkenya, hizo ni pesa mingi. Wakenya wengi wanapokea 30,000, 40,000, 50,000, isipokuwa wabunge na marafiki zao seneti, mawaziri, principal secretaries na chief administrative secretaries ambao wanapokea pesa nyingi kushinda 100,000. Hivyo ni kusema kwamba hii housing levy ni hapana. Na mimi kama Mkenya na wakili nasema abadan katan. Pili, tunapozungumza kuhusu VAT, ushuru ambayo itakuwa imewekwa kwa mafuta, tunazungumzia sasa 16%. Vile tunavyozungumza hivi sasa, bei ya sukari ishapanda. Tunavyozungumza, bei ya maziwa inaendelea kupanda kule kwenye supermarket. Tunavyozungumza, bei ya stima imeendelea kupanda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutoa stima Kenya hii lazima utumie petroli, lazima utumie mafuta. Uongeze tena ushuru katika mafuta, hali ya maisha itaendelea kupanda na itakuwa ni ngumu sana. Ile ambayo Rais William Ruto na serikali yake ingefanya ni kuketi chini na kuzungumza na kuangalia ni makosa yepi serikali ya Uhuru Kenyatta iliweza kufanya. Iweze kujiuliza tutatatua hipi shida hizo. Na tunapozungumza kama Wakenya, lazima ukumbuke kwamba Rais Uhuru Kenyatta alituambia kila siku Kenya hii inapoteza shilingi bilioni 2 kwa wizi. Hivyo ni kusema kwamba tunapoteza 1,730 bilioni kila mwaka. Yule mwenyekiti wa Economic Council wa Rais William Samoei Ruto, Dr. D, na ni mtu ambaye ameheshimika sana katika masuala ya uchumi, ashatuambia tayari kwamba ule ubadhirifu ambao inaendelezwa katika taifa hili letu la Kenya si kidogo. Na hiyo hata haikumshtua, anashtuka sana kwa sababu wale ambao wanahusika hawajali hata kidogo. Kama ni tuseme kwa mfano asilimia 10 ya bajeti ya kila mwaka inaharibiwa, hiyo ni karibu bilioni 300. Uongeze ile bilioni 700 ambayo inaibiwa, hivyo ni kusema kwamba kila mwaka tunapoteza trilioni 1 ndani ya trilioni 3. Na wakili, kuna kitu hapo ambacho umetaja na ningetaka uweze labda vile vile hata kuweza kusaidia mtazamaji kuweza kuelewa, kwa sababu ni majuma machache tu ama ni siku chache tu ambapo rais pamoja na serikali nzima waliweza kutokea na tukasikia wakisema ya kwamba bei ya bidhaa kama vile unga imeweza kupungua, na wakasema hata ukienda katika maduka mengine utakuta kwamba unaweza kupata unga ya shilingi 150. Lakini ilivyo kwa sasa tunaona taarifa ambapo bei ya unga inazidi kupanda, bei ya sukari ndio imeendelea kupanda. Ilikuwa vipi? Kwa sababu inaweza ikaleta taswira ambayo labda Wakenya wengi sana wanaweza kashangana uongozi kwamba wanaweza kusema bidhaa zimepungua, lakini hali halisi ni tofauti. Nafikiri Rais William Ruto pamoja na naibu rais Rigathi Kashagu ambaye anapenda kuitwa Rigi G, itabidi waombe msamaha wa Kenya, kwa sababu wakati mwingine wanazungumza pasipokuwa na kupiga mshasa
yale ambao wanasungumza. Pengine wamedanganywa kwa sababu wao wanunui chakula, wao wenyewe wanalishwa na Wakenya. Ukiwa State House, ukiwa kwa Karen Mansion, vyakula vimeletwa na ushuru. Wewe utoi pesa kutoka kwa mfuko wako, pesa zako, chakula chako, maji, soda. Ile starehe yote yuko pale ni starehe ambayo imegharimu pesa wa Kenya. Sisi tunaingia katika supermarket kila siku, tunaingia kwenye kiosk, tunaingia kwenye maduka. Na vile iko, bei ya unga inapanda siku baada ya siku. Kwa hivyo ni makosa makubwa. Na vile rais na naibu wanaendelea kuzungumza na kudanganya wa Kenya, ndivyo nafikiri uongozi wao unaendelea kudhofika. Hiyo ni kumaanisha walipotangaza hivyo wakili, sio kwamba kulikuwa na hatua ambazo zilikuwa zinachukuliwa, ilikuwa tu ni usemi ama ilikuwa inambatana na hatua. Ama waliweza kuagiza hatua zichukuliwe lakini kufikia sasa zijiweza kuchukuliwa na wale ambao wanafaa kuchukua. Vile niliwasikiza ni kana kwamba hao wangwana hao wanaota. Kwa sababu ile hatua ambayo imechukuliwa na serikali ni ile hatua ya kupatia Wakenya mbolea ambayo pengine imepunguzwa bei kupitia kwa ile program ambayo inaitwa subsidy program. Na ukipatia Wakenya mbolea mwezi wa 4 itakuchukua, itakugharimu miezi kadhaa, miezi 6, miezi 10 ndio vyakula viweze kuzalishwa katika mashamba. Kwa hivyo haiwezekani kwamba ndani ya miezi miwili, miezi mitatu kumekuwa na vyakula vimezalishwa katika mashamba yetu kwa sababu ya ile subsidy program na bei imepungua. Pengine bei ya vyakula kama mahindi, kama mihogo na vyakula vingine huenda ukateremuka baada ya sisi kuvuna vyakula ambavyo tumepanda. Lakini vile tunavyozungumza hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Hata ile mahindi ambao walikuwa nasema kwamba itaagizwa kutoka ngambo haijafika. Kama imefika hatujaona, kwa sababu tunavyozungumza gunia ya kilo 90 ya mahindi ni 7,000 Kenya. Na kama kuna bei tofauti, ningependa mtu yeyote aweze kutujulisha. Na ndiposa nasema nafikiri rais na naibu rais kidogo wameotea, na katika kule kuotea wameanza kuota kwamba bei imeteremuka, kumbe ni mambo ambayo wanaona katika ndoto. Sisi tunaingia supermarket kila siku na bei ni ile ile inapanda. Nataka tuweze kuchukua pumziko la muda mfupi, mpenzi mtazamaji, niko na wakili Kipkoech Yetich. Tukiangazia hali nzima ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya, tukipigia darubini vile vile mswada wa fedha wa mwaka 2023. Na shukrani sana, unaendelea kuungana nasi katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook na vile vile YouTube. Anwani ni Mwanga Uongozini, na moja kwa moja utakuwa na shirikisho katika mjadala wetu wa siku ya leo. Tupate pumziko la muda mfupi, tunarejea na mengi zaidi.